Imetupasa, imetupasa sisi kusifanya kazi ya Mungu maadamu iwe mchana, iwe usiku. Imetupasa kutushikane mikono kusifanya kazi ya Mungu, ili tuweze kufikia wale vipofu tuwaombee wapone, ili tuwafikie wale viwete tuwaombee wapone, ili tuwafikie wale visiwi tuwaombee wapone. Maana Yesu anaambia wanafunzi, si kwamba yuyu kichana aliyesaliwa kipofu ametenda dhambi, bali ni kazi ya Mungu inatirishwa ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameingia ndani yetu ili tuweze kufikia mataifa, ili tuweze kufikia wale ambao injili haijawafikia, ili tuweze kufikia hao watu ambao mioyo yao imeinama, ili tuweze kufikia hao watu ambao wamefunchika mpaka wamekata tamaa. Ni kazi ya Mungu itirishwe ndani mwetu, na kazi ya Mungu itatirishwa ndani mwetu. Ila tumekubali kukua vipofu, hatutaki kuona. Ila tumekubali mioyo yetu kuinama, hatutaki kuona. Lazima tukubali kazi ya Mungu itirishwe ndani mwetu, ili tuweze kufikia watu katika mataifa hii, tuweze kuombea watu wakaweze kupona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mota nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu anaendelea kujibu wanafunzi. Muta nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Na tunapomkubali tutatembea katika nuru. Tunapomkubali maisha yetu yanabadilika. Tunapomkubali chochote tunakihitaji, chochote tunakitaka, chochote tunaomba, maisha yetu yatatembea katika mwanga wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana natuambia kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Na kama Yesu ni nuru ya ulimwengu, lazima na sisi pia tukubali tumfuate, tutembee katika hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati tunakubali kutembea katika nuru, tuache kutembea katika kiza, tutembee katika mwanga, watu wa Mungu. Tuone yale ambayo yamefichwa, tufichue yale ambayo yamefichwa. Tukikubali kutembea kwa nyayo za Mungu, watu wa Mungu, tutaamsha waliokufa. Tukikubali kutembea katika nuru ya Mungu, tutatembea mahospitalini, tutakuwa tunaombea wagonjwa wanapona. Tukikubali kutembea katika nuru, sisi hatutakuwa watu wa ulimwengu tena. Tutajitenga na mambo ya ulimwengu. Tutajitenga na mabaya ya ulimwengu huu. Ukiona hii ni tambi unaiokopa, unaondoka. Ukiona hii ni mwangaza, unasiti kuingia ndani. Ukijua kwamba mimi nimekubali kutembea ndani ya nuru ya Yesu. Mwangapi tunakubali? Maana katika ulimwengu huu kuna vitu viwili. Kuna kiza na kuna mwangaza. Wale wa kiza hawezi wakainua mikono, na wale wa mwangaza tunakubali kutembea katika nuru ya Mungu. Pokea hiyo neema ya mwangaza wa Mungu. Kuanzia leo tembea katika nuru wa Mungu. Tuokope kiza, watu wa Mungu. Tuokope kiza, tuokope kiza. Tuokope mabaya. Tuokope maneno yasiyofaa. Wacha kuchanganyikiwa, angalia mbele. Shaka taraposika rabosaya. Unaposikia Roho Mtakatifu anakuza watu kanisani, anza kuambia Mungu, na mimi pia ninataka. Hapana mtu kuchanganyikiwa kwa nyumba ya Bwana. Tutembee katika mwangaza, watu wa Mungu. Amen. Tuokope kiza kuanzia leo. Ambia Bwana, mimi ninakataa kiza. Ninataka kutembea katika mwangaza wako. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Asante Mungu. Unajua wakati Roho alishuka siku ya Pentecoste, wale waliokuwa tayari walipokea, na waliochanganyikiwa haupo, hawakupokea Roho Mtakatifu. So hata pia makanisa pia kunao wanapokea Roho wa Mungu, kuna kunao watachanganyikiwa. Mtu aseme amen. Amen. Inua mikono yako. Sema nami. Sema nami. Sema nami.
yako na mwambie Yesu. Sema nami, sema na moyo wangu. Nataka uniangalie na uende na mimi. Kama unataka kusema na Bwana na unakubali kusema na Bwana, kubali kutoka ndani ya moyo. Mwambie Bwana, ninakuabudu wimbo huu nikimaanisha. Nataka kusema na wewe, unipatie kipawa ya kuponya, unipatie kipawa ya uombezi, unipatie kipawa ya unabii, unipatie kipawa ya uinjilisti, unipatie kipawa ya kufufua watu, unipatie kipawa ya kuinua watu, unipatie kipawa ya kulima saida, unipatie huduma ya kulima sika, horima shaka tarabosika. Raita kurori balaita ribaba yake. Rimasakate rebo sika ribalaita. Rikadere bo seke ribalaita rababo saya. Rikadere balaita ribo sika darababo saya. Maida kurori kiandere bo sika ribalaita ribo siya. Jehova rikande ribo sika darababo saya. Tunataka kusema na wewe Bwana, rikande ribo saya. Tumeinamisha mioyo zetu kwako Rabi.